kesho tunafungua hapa yule nini inaitwa Uhuru Gardens. Pale ambayo tulipata uhuru. Nataka mfike huko, mtafika. Mfike kwa fujo kabisa. Maneno yote tutasema hapo kesho. Sawa sawa? Lakini nyinyi mnajua imebaki siku 70 peke yake. Siku 70 peke yake. Kuna maneno na yule na nyang'au, sinajua. Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Nataka kupeleka yeye nyumbani. Chaine Sugoi. Mungu tayari kumpeleka yeye Sugoi. Sasa sisi tuko tayari. Sawa sawa? Lakini hapa kura ni kwa nani? Kura ni kwa nani? Alafu vile vile kwa Jalango. Si sawa sawa? Sasa hapa na hapa nataka chungwa. Chungwa 3 piece, 6 piece. Sawa sawa? Sawa sawa? Asanteni sana.